Usimdharau mkunga kwani uzazi ungalipo. Kwa maisha ya kawaida, mkunga ni mtu ambaye anastahiki heshima za dhati kwa kazi nzuri anayofanya, iwe ni kuokoa ama kuleta viumbe vipya maishani. Ndani ya maisha tunayoishi, usimchukie ama kumdhalilisha mtu ambaye alikuokoa ndani ya shida uliyokuwa nayo, kwani yeye tu ndiye ana uwezo wa kukuokoa tena iwapo utakuwa na shida. Chambilecho wahenga mwenda tezi naomo marejeo ngamani. Popote utakapoenda kwake ndio nyumbani. Isikuwe ndio ada ya kwamba kama Waswahili walivyosema asante ya punda ni mateke. La hasha. Ashakum si matusi, maskini akipata matako uliambwata. Hivyo basi ni vyema kumpa heshima na shukrani za dhati anazostahiki aliyekuokoa kwenye shida, kwani yeye tu ndiye ana uwezo wa kukuokoa tena. Yote tisa. La kumi ni kwamba usimdharau mkunga kwani uzazi ungalipo. Na hiyo basi ndio wosia wangu.